Uharigani mdau wa soka, niweze kukaribisha tena kuweza kuungana nasi katika channel yako pendwa kabisa ya Madola Online TV. Sisi kama Madola Online TV tunakwambia kwamba tunajua nini ambacho mdau wa soka unahitaji, lakini pia katika siku hii ya leo tupo kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha taarifa mbalimbali kuhusiana na kikosi chako pendwa kabisa cha wekundu wa Msimbazi Simba. Najua kwa sasa taarifa kede zipo katika mitandao ya kijamii, lakini kitendo cha kuchagua Madola Online TV unakuwa umefanya jambo jema kweli kwa kuweza kuendelea kujipatia taarifa muhimu na zinazotufikia muda wowote ule. Sisi kila siku tunaendelea kusema ya kwamba tunakupatia kile ambacho mdau wa soka unahitaji, na muda huu tuna taarifa njema kuhusiana na usajili katika kikosi cha Simba Sport Club. Chini ya kocha Fadlu Davis, kikosi cha Simba ambacho tayari kimeshapewa listi ya wachezaji ambao wanahitajika katika dirisha hili kubwa la usajili. Tumeweza kushuhudia wachezaji mbalimbali ambao tayari wameweza kupewa opportunity kubwa ama priority, ama moja kati ya kitu ambacho viongozi wa Simba kwa sasa wanataraji kuweza kushuhudia ni ile listi iliyoweza kuletwa na kocha Fadlu Davis katika kikosi cha Simba. Kumbukwe kocha baada ya ligi ama ligi inapokuwa inakwenda ukingoni huwa anapewa listi, anatakiwa aweze kutoa listi ya wachezaji ambao anawahitaji katika msimu ujao. Kwa kocha wa kikosi cha Simba tumeshaweza kushuhudia akiweza kutoa listi ya wachezaji kadhaa ambao kwa sasa viongozi wa Simba wapo wanapigia hesabu kubwa kweli, huku mtoa fedha nikimaanisha Mo Dewji akiweza kupendezwa na listi ya kocha Fadlu Davis, ambaye yeye ameweza kutoa listi ile ya wachezaji ambao moja kwa moja wanakwenda kuingia katika kikosi cha Simba Sport Club. Bwana, kama sisi Madola Online TV tunaendelea kujitahidi kwa hudi na uvumba kuweza kuhakikisha tunakusogezea habari kede za kimichezo, huku semaji la CAF akiweza kutoa kauli ya maana kweli, akiweza kusema ya kwamba hii ndiyo Simba mpya msimu ujao. Simba mpya ya msimu ujao itakuwa ni tishio uwanjani. Semaji la CAF ameweza kusema ameweza kufika mbali na kuweza kusema ya kwamba na waonea huruma mabeki wa msimu ujao kwa vilabu pinzani, akimaanisha vilabu pinzani wa kikosi cha Simba bwana, bila kupepesa macho, huku akiweza kutuma salamu kwa utopolo nikimaanisha wananchi da Young Africans. Bwana, semaji la CAF ameweza kusema ya kwamba kwa majeshi ambayo yanakwenda kutua baada ya kocha Fadlu kuweza kuagiza viongozi wa Simba kufanya juhudi ya juu chini kuweza kuhakikisha wanaleta majina ya wachezaji hawa pamoja na wachezaji hawa kuweza kuanza kukipiga katika kikosi cha mnyama wa mwituni nikimaanisha Simba Sport Club. Bwana, jina nambari 1 la mchezaji ambaye tayari listi imeweza kupelekwa kwa boss nikimaanisha Mo Dewji, bwana, jina la Mabululu. Mabululu ni mojawapo ya mchezaji ambaye naweza nikasema ni kipenzi cha wana Simba. Hata ukichukua muda huu kwenda kutazama akaunti yake ya Instagram ya mchezaji huyu Angola National Team, naweza nikasema ya kwamba kila post ambaye anaposti Mabululu, mashabiki wa Simba kiweza kusema ya kwamba karibu katika kikosi cha Simba. Kutokana na taarifa hizi za wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba kuweza kumfuata Mabululu katika kurasa za kijamii na kuweza kumkaribisha moja kwa moja, imeweza kuvutia mstakabali mzima wa usajili na kuendelea kufichua ya kwamba mchezaji huyu sasa ni mali ya Msimbazi Simba.
Kilichobaki pekee kwa wachezaji hawa ni kuweza kutambulishwa na kudhihirishwa katika ardhi ya Simba Sport, katika ardhi ya Tanzania na katika kikosi cha Simba Sport Club kwenye makao yake hapo jijini Dar es Salaam, nikimaanisha Kariakoo. Bwana, mchezaji nambari 2 bwana, bila ya kupepesa macho, ni mchezaji kutoka katika kikosi cha wananchi da Young Africans. Bwana, huyu ni Pacome Zouzoua. Pacome ameweza kuhusishwa na kujiunga na kikosi cha Simba, ingawa deal likiwa si ambalo limeweza kukamilika. Kila kitu kinaendelea kuwa under process, nikimaanisha deal bado lipo luma, nikimaanisha tetesi kwa mchezaji huyu kuweza kujiunga na kikosi cha Simba. Ili hali viongozi wa Simba wanafanya siri kubwa kulikweli kuweza kufanya usajili wa maana kulikweli. Kumbukwe vikosi hivi viwili vimekuwa na usajili wa kushtukiza na wa kuwaumiza mashabiki kadhaa. Kumbukwe ya Simba na Yanga zimekuwa na mifumo ya kuweza kusajili wachezaji kutoka katika vilabu hivi, nikimaanisha mchezaji kutoka Yanga akijiunga na Simba, mashabiki wa Yanga huwa wanaumia kweli, na hivyo nikimaanisha kwa mashabiki wa Simba wakiweza kushuhudia mchezaji wao akiweza kujiunga na Yanga, hivyo basi wachezaji ama mashabiki wa Simba huwa hawapendezwi na hiyo ndiyo maana halisi ya dabi ya vikosi hivi viwili, Yanga na Simba. Sasa mchezaji huyo Pacome Zouzoua anaendelea kuwindwa na viongozi wa Simba kuhakikisha ya kwamba anatua katika viunga vya wana Msimbazi. Bwana, mchezaji nambari 3 ni Faisal Salum Feitoto, mchezaji ambaye naweza nikasema ya kwamba anaendelea kunyang'anyiwa pia na kikosi cha Kaizer Chiefs, lakini Nadruddin Nabi kikosi chake cha Marcus, nikimaanisha Kaizer Chiefs, wamekuwa ni wapiga porojo tu. Kitendo cha kocha Nadruddin Nabi kutua katika ardhi ya Tanzania ilionyesha bayana ya kwamba sasa anataka huduma ya Faisal Salum Feitoto, lakini bado kikosi chake chini ya management, nikimaanisha Junior Motangu pamoja na Kaizer Motangu, wamekuwa wagumu kuweza kutoa mamilioni ya fedha kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyu Faisal Salum Feitoto. Bwana, mchezaji nambari 4 bwana, huyu ni Ivangwa Santos moja kwa moja ana uwindwa kuweza kujiunga na kikosi cha Simba, na ni the Wonder Kids, nikimaanisha future ya baadaye ya kikosi cha Simba ipo chini ya the Ivangwa Santos. Baki nasi channel yako pendwa kabisa ya Madora Online TV kwa kubonyeza neno subscribe. Hapo utakuwa umeweza kujikatia tiketi moja kwa moja ya kuendelea kujipatia taarifa kele za kimichezo, burudani pale tu tunapokuwa tumeweza kuziachia katika mitandao yetu ya kijamii. Madora Online TV, sisi tunasema ya kwamba tunajua nini mdau wa soka unahitaji, means that we know what you want. The fans keep to watch more video in order to get the different updating you. Thank you for choosing us, Madora Online TV.